BINZA FAMILY. Shake it. Ni kwa amani na upendo ndiyo tutajenga inji yetu. Tusiwatilie skendo adui wa umoja wetu. Mababiloni wale wanaotugawa wanajifanya wanatupenda sana, ila tunapopagawa wenyewe ndiyo tunamalizana. La pedamo peye peye tumebaki na vilio vilio. Makilezo swapama opana penpa onyo kwa ma. Sometimes kwa tuliza alini amani itarudi kwetu. Mbona kila siku shida aflani, hatuna teso na jirani zetu. Tataka amani sasa, sasa, na tujenge inchi yetu. Amani ndeto zana posa, posa, ili tujenge inchi yetu. Yeah, banana Congo batisono kresho kopei. Isole drapo asambe kuna vendi pei. Je suis le fils du pays, le prix de sa liberté. Je suis congolais, vieux de l'être malgré la crise. Notre vie démisée comme si nous vivons dans le désert. Nous gardons toujours espoir dans la lutte, on va y arriver. Mawashi ki la kona, tumezi kabla kukoma. Viongozi umezi bamash. Raya, kachonjo, na uipende inji yako. Maneno, ya wajirani, ya situtoe kwenye lengo. Unifumbe wa wanyonge. Tota mani milima mabonde. Ona jengoza penda batu penge. Jubi kona tona kusabi kenge. Bale basungu chinda tubapende. Hiko na beba gonga mumuzembe. Ona mtota BINZA kasike jembe. Jumusha mata mugale mapenge. Amani msinga maendeleo. Tungane mkono tutashinda. Tuishi kwa umoja bila upendeleo. Usimba na luboko eko simba. Usalama, ubaguzi wa makabila naona haina maana. Tungane mkono kwa umoja tutaweza. Tutashinda mazuri atajiongeza. Ah. Yeah, ini sauti ya BINZA, tefa yangu machosi. Ni wewe ni nayoona Mungu baba viongozi. Inchi yangu ni yele yele, hakuna mabadiliko. Ni vita tu vya mipanga, hivyo vyote vinatusi. Shambani tukienda baba kurudi huku machosi. Hakuna msare yengine bila kwako Mwokozi. Mkongomano damu najiuliza, oh Jesus, siku gani nitapata man. Vita kila siku mbona inapitiliza. E baba tenda miujiza kwa ajili ya Kongo. Yeah, nous sommes fatigués avec votre sécurité. Unissons nous Congolais pour construire l'unité. Wachi ya veri tanda na menti mama nene ya veri honda. Mukati ulangira kunga shonda. Mukati mamu sasi ya kasenda. Okori nari hanji katonda. Kakubirabo shia bakandisha tonda. Turonde buholo turegia kasololo. Haina mana tushikiane mapanga. Vita vyo kabila vina tesa vina aribu. Haina mana tushikwa ubaguzi. Tushikwa umoja tu ijenge inchi yetu. Nima sakri piaje. Kidnappingi elage. N'est-ce pas la coutume de notre pays? Toi et moi qui amènerons la paix chez nous. Et purifions nos âmes par des actions qui amèneront la paix chez nous. Amani nonsi, mama endeleo. Tungane mkono tutashinda. Tuishi kwa umoja bila pendeleo. Tusimba na luboko eko simba. Wamama wamebakwa, watoto wameuawa, wababa wamechinjwa, tumechoka, kiongozi mulete suluhisho. Every day I see the woman cry. Every time I see the children die. Wakati naona yote najisikia sifurahi. Amani uwe fasi yote. Wakongo mahali tubaki hai. Kila siku kwetu ndona matatizo. Kuhua kubaka serikali na yona mchezo. Tumechoka tunataka amani. Tuacha mchezo tushikama zamani. Inji swa kugawa na majirani. Tushikane mkongo jamani wakongo mani. I say peace now. Peace bring love. I say they won't know. Put a gun down.
don't fight each other. Together is one and now. Africa says one love, to one people. Tuimarishe bendera ya amani. Pasipo matengano tutaweza. Tushikamane katika umoja na imani. Adui tutampoteza. Amani na msingi wa maendeleo. Amani. Amani mkono tutashinda. Tutashinda. Tuishi kwa umoja bila pendeleo. Usimbana na ugomvi.